Na waziri kiongozi Musalia Mudavadi sasa anasema kwamba kupinga mswada wa fedha ni sawa na kutokuwa na imani na serikali. Mudavadi anasema kupingwa kwa mswada huo kutalemaza shughuli za serikali. Akizungumza katika kaunti ya Baringo, Musalia alipongeza wabunge waliounga mkono mswada huo hapo jana, akisema ndio msingi pekee unaoipa serikali uwezo wa kukusanya mapato na kufadhili shughuli zake na ajenda zake za maendeleo. Na kwa upande wake kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah aliwakashifu viongozi wanaotaka kutupilia mbali mswada huo, akisema ni sawa na kutokuwa na nia njema kwa serikali na wananchi wa taifa hili. Siku ya leo. Kwa hivyo tunasema asante na hapa muonekane. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. Imekuwa tangu tambo. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber. Wanatoka maandamano, wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona? Mliwaona? Hawajui kukosa stima ni kitu gani. Hawajui mtu wako Eldama Ravine, 35% peke yao ndio wako na nguvu ya stima ama umeme kwa manyumba zao. Sasa tunahitaji aendelee aweze kutusaidia ili kesho mtoto ya mtu fulani pia kutoka mahali lingine akue rais, si ndio? It's very painful and it will be more painful as we go towards developed country. Si kazi rahisi, ni kazi yenye ni jasho. Jumanne tunataka kuona yale yote tulisema tutatoa, tutoe na tuelezee wananchi vizuri, na tunasema communication iwe sawa, watu waelewe chenye watu wanasema. Maana hiyo pia ndio imetuleta down kabisa. Kwa nini tusiende kwenye TV tufundishe Wakenya wote maana yake ya finance bill, ili wengine wakishutumu wanashutumu wakijua, na wale wengine ambayo wanajua wataweza kusema kitu ya haki. Kwa sababu ya muda nataka na